Nakuta imechanika msikilizaji. Anafua shati lake Steven Mkangai, akiangalia mfukoni anakuta noti mpya shilingi 1000. Anafua suruali yake Shadra Kandenga, ndani anapata risiti za hundi ya kuwa best journalist. Kisha anavua koti lake Romrom, ndani anapata risiti za lodging, risiti za Egetumbe. Anaondoka na mpira wa leo kwa maana ya hat-trick. Kijana Mfaransa Yenabri, msikilizaji, anaondoka na mpira wa leo kwa maana ya hat-trick. Pamoja na kwamba alioneshwa kadi ya manjano uleo hasama wa North London Derby akiwa Arsenal. Spurs, msikilizaji, wanageuzwa hapa kikaragosi, msikilizaji. Aibu anaopata leo Spurs, msikilizaji, ni aibu ya mchawi, aibu ya mwanga. Siku zote amemsumbua jirani, msikilizaji. Kila saa 8 usiku watu hawalali, anaugonga mlango kwa kutumia makalio. Leo hii jirani ameweka beseni ya msumari na akutia komeo mlango. Akigonga ule mlango kwa makalio, mchawi anatumbukia ndani ya beseni. Wakati Jose Mourinho kule Spurs anasema wanaye mtoto mshambulizi bora Ulaya akiitwa Harry Kane, Zinedine Zidane naye anajibu, anayambia PSG mlinyima Kylian Mbappe, ninaye Mfaransa mwingine kwa jina Karim Benzema mwenye misuli na usuli wa kule Algiers, Algeria. Karim anatumia kichwa, krosi maridadi, msikilizaji, krosi babake lochonga na Marcelo. Goalkeeper Navas akinyumbuka, anakisukuma chuma kile hadi kimiani, msikilizaji wangu. PSG waamini kinafanyika nini wakati Benzema anapachika goli la pili. PSG ni kama kanisa, msikilizaji, kanisa ambalo halifiki watu, mpaka mhubiri anajiuliza nifanyeje. Anakwenda kumuuliza mhubiri mwenzake, je, ni Mwaluganje? Mwaluganje, saa 4 kanisa limejaa pomoni, msikilizaji. Wanaingia PSG, hawa ni PSG mlangoni na kanisa lao, mtoto Kylian Mbappe. Waumini wanapokezana makanisani hapa, msikilizaji. Karim Benzema Mfaransa, baada kupachika bao la pili la Real Madrid, naye Mfaransa Kylian Mbappe, msikilizaji, upande wa pili kanisa lake linajaa. Unaulizwa, Mbappe unatumia mbinu gani? Anasema kisomo cha leo ni twatwa ya nyingine, lakini bado wanaingia Valencia baada ya Ramadhani kuisema hapa Valencia. Mabadiliko aliofanya mwalimu wa Valencia Alberto Salades Lopez dhidi ya mabadiliko ya Frank Lampard, msikilizaji wangu, ya Lopez yanazalisha bao la pili, bao kubwa, msikilizaji, ambalo kwamba litalifanya kundi hili kuendelea kusalia lilivyokuwa kabla ya mchezo. Mtoto huyu Kepa Arzabalaga, baada ya kuokoa penalti, msikilizaji wangu, tulitarajia angefanya vizuri zaidi hapa, lakini linafungwa goli la kiufundi. Ulichongwa mpira kutoka upande wa kulia wa mlango wa Chelsea, wavu unatikisika, msikilizaji wangu. Ninachokishuhudia mimi, anachokishuhudia msikilizaji, anachokishuhudia Shedi, anachokishuhudia Steve, anachokishuhudia Lampard hapa, msikilizaji, unatoka nyumbani saa 1:30, ilifaa uwe darasani saa 1, mamako mzazi ndiye mwalimu wa zamu, mnatembea naye taratibu mkienda shuleni. Kufika tu hivi shuleni,
anakupigisha magoti kwamba umechelewa kisha anaanza kukuzaba makofi. Mwenzangu Eric Ombugu anaambia kwamba ishamfika wakati mmoja ametoka nyumbani na mama akiwa amechelewa saa 2 asubuhi tu. Wanapiga hadithi amebebea vitabu kufika shuleni akaambiwa mbona ufike kuchelewa. Pop pop kwa hivyo na ameniambia mama akiitwa Miss Wambugu. Miss Wambugu alimpiga Eric Wambugu. Mchezo ambao unaopiganisha mafahali wale wanakuja pamoja na pambana moja kwa moja unaitwaje kwa lugha ya kimombo? Bullfight. Hizi ni zama za haki msikilizaji. Mwamuzi alikuwa amelikata liambali lile goli huyu mwamuzi Zwaya kutoka Ujerumani. Umri wake ukiangalia ni miaka 38. Kocha wa Chelsea Lampard anamzidia miaka 2 pekee msikilizaji. Kisha bao linakuja kukubaliwa hapa msikilizaji wangu. Hapa Valencia waamini kunafanyika nini? Uchumi jinsi ulivyo Kenya. Unampa mwenzio shilingi 200 na kuambia nitakurejeshea wikendi. Wikendi inapita. Inapita miezi 6 haja kuregeshea shilingi 200. Ukimpigia kumkumbusha, anakuambia sikiza bwana. Kila siku anipigia simu kwa sababu ya shilingi 2 anakukatia simu. Hizi ni zama za haki msikilizaji. Mwamuzi alikuwa amelikata liambali lile goli huyu mwamuzi Zwaya kutoka Ujerumani. Umri wake ukiangalia ni miaka 38. Kocha wa Chelsea Lampard anamzidia miaka 2 pekee msikilizaji. Kisha bao linakuja kukubaliwa hapa msikilizaji wangu. Hapa Valencia waamini kunafanyika nini? Uchumi jinsi ulivyo Kenya. Unampa mwenzio shilingi 200 na kuambia nitakurejeshea wikendi. Wikendi inapita. Inapita miezi 6 haja kuregeshea shilingi 200. Ukimpigia kumkumbusha, anakuambia sikiza bwana. Kila siku anipigia simu kwa sababu ya shilingi 2 anakukatia simu. Wakati Jose Mourinho kule Spurs anasema wanaye mtoto mshambulizi bora Ulaya akiitwa Harry Kane. Zinedine Zidane naye anajibu, anayambia PSG mlininyima Kylian Mbappe. Ninaye Mfaransa mwingine kwa jina Karim Benzema mwenye misuli na usuli wa kule Algiers, Algeria. Karim anatumia kichwa, cross maridadi msikilizaji. Cross babake ilochonga na Marcelo. Goalkeeper Navas akinyumbuka, anakisukuma chuma kile hadi kimiani msikilizaji wangu. PSG waamini kinafanyika nini wakati Benzema anapachika goli la pili? PSG ni kama kanisa msikilizaji. Kanisa ambalo halifiki watu. Mpaka mhubiri anajiuliza nifanyeje. Anakwenda kumuuliza mhubiri mwenzake, "Je, ni Mwaluganje? Mwaluganje, saa 4 kanisa limejaa pomoni msikilizaji. Wanaingia PSG. Hawa ni PSG mlangoni na kanisa lao. Mtoto Kylian Mbappe." Waumini wanapokezana makanisani hapa msikilizaji. Karim Benzema Mfaransa baada kupachika bao la pili la Real Madrid, naye Mfaransa Kylian Mbappe msikilizaji upande wa pili, kanisa lake linajaa. Unaulizwa, Mbappe unatumia mbinu gani? Anasema kisomo cha leo ni kwatwa. Wakati Jose Mourinho kule Spurs anasema wanaye mtoto mshambulizi bora Ulaya akiitwa Harry Kane. Zinedine Zidane naye anajibu, anayambia PSG mlininyima Kylian Mbappe.
ninaye Mfaransa mwingine kwa jina Karim Benzema, mwenye misuli na usuli wa kule Algiers, Algeria. Karim anatumia kichwa, krosi maridadi msikilizaji, krosi babake inochonga na Marcelo. Goalkeeper Navas akinyumbuka, anakisukuma chuma kile hadi kimiani msikilizaji wangu. Piezia waamini kinafanyika nini wakati Benzema anapachika goli la pili. PSG ni kama kanisa msikilizaji, kanisa ambalo halifiki watu, mpaka mhubiri anajiuliza nifanyeje. Anakwenda kumuuliza mhubiri mwenzake, Jeni Mwaluganje. Mwaluganje, saa 4 kanisa limejaa pomoni msikilizaji. Wanaingia PSG, hawa ni PSG mlangoni na kanisa lao, mtoto kaeli ni Mbappe. Waumini wanapokezana makanisani hapa msikilizaji. Karim Benzema Mfaransa baada kupachika bao la pili la Real Madrid, naye Mfaransa Kylian Mbappe msikilizaji upande wa pili, kanisa lake linajaa. Unaulizwa, Mbappe unatumia mbinu gani? Anasema kisomo cha leo ni kwatwa. Ndicho kinajaza kanisa. Anasema kisomo cha leo cha twatwa kinaweza kujaza kanisa ibada Jumapili. Na hivi Mbappe anaingia sandukuni kisha anafanya twatwa kwenye gari, ni twatwa kwenye ibada, anasema twatwa. Michezo ni mingi, lakini kuna mchezo mmoja tu ambao umeidhinishwa na Mungu, ni mchezo twatwa. Goli safi hili, goli ambalo linapo uhai vijana wa timu ya PSG, ingawa mabanwa lakini wana uwezo kutoka angalau na sare katika uwanja huu. Wanacheza mpira mzuri. Kumbuka tumezungumzia Neymar uwepo wake, tumezungumzia Mbappe na hali kadhalika Cavani hajaingia, lakini nasema kwamba wanacheza mpira mzuri sana vijana wa timu ya PSG. Nafasi ya kupata bao la tatu ipo tena sana shabiki wangu. Kumbuka matangazo kwa hisani ya mtandao wetu wa Mozart Bet kwenye www.mozartbet.co.ke, www.mozartbet.co.ke. shabiki wangu na ufuate maagizo. Asante sana Mas Magufuli sema kwamba Fadlu Masha akiwa na Cynthia na Lydia wakiwa sehemu za kule Morogoro, asema kwamba iko nasi moja kwa moja. Kwa hiyo shabiki wangu, haraka haraka tu tumekula swali jepe, swali mbogo, tuambie. Naam, wanapoingia tena huko PSG. Hawa ni PSG msikilizaji kwa mara nyingine. Chini ya dakika tano msikilizaji wangu, tunashuhudia magoli matatu msikilizaji wangu. Chini ya dakika tano alianza uchokozi Benzema, kisha PSG wakakasirika, jiwe limerushwa kituo cha polisi cha Central msikilizaji wangu. Guna kushoto wanatumia vizuri hawa watoto, watoto wa PSG msikilizaji, wanarudi mchezoni hapa. Real Madrid ipo nyumbani lakini natoka mbio. Kinachofanyika ni nini? Tuambizane ukweli msikilizaji wangu. Huyu ni mtoto wa kike, mtoto wa kike anauza mahindi barabarani. Kwa bahati mbaya anamuona aliyekuwa boyfriend wake Shadi anapita, mtoto wa kike anatoroka na kimbia mbio, kumbe Shadi naye alikuwa anataka kuja kumuuzia makaa. Wakati Jose Mourinho kule Spurs anasema wanaye mtoto mshambulizi bora Ulaya akiitwa Harry Kane, Zinedine Zidane naye anajibu, anayambia PSG mlininyima Kylian Mbappe, ninaye Mfaransa mwingine kwa jina Karim Benzema, mwenye misuli na usuli wa kule Algiers, Algeria. Karim anatumia kichwa, krosi maridadi msikilizaji, krosi babake inochonga na Marcelo.
Goalkeeper Navas akinyumbuka, anakisukuma chuma kile hadi kimiani. Msikilizaji wangu, PSG waamini kinafanyika nini wakati Benzema anapachika goli la pili. PSG ni kama kanisa, msikilizaji, kanisa ambalo halifiki watu, mpaka mhubiri anajiuliza nifanyeje. Anakwenda kumuuliza mhubiri mwenzake, je, ni Mwaluganje? Mwaluganje.